poa. What are you ako? Kamkipa. Naitwa. Wow, baba. Umesikia nja? Sit there. Kaa pale mkule. Wow. Wait. Yeah? Amechukua zote? Kafungua? Hey, baba. Oye, muna kaa na nja oye. Kwa nini? Kai. Muna kaa ngapa kila siku? Ha? Alafu? Oye, kini mesikia vibani kwa na watu hii, niko na mtu mdogo kama huyu pia. Sipoa. Baba. Eat. Nitakuwa na pita. Wanakare kadoa. I wish nige chukua na video mzuri. Sinsa, bye. Bye baba. Kuleni, msikae na njaa. Sawa mama, nitakuwa na pita. Sawa.